sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Diehard number one kwa Raila Molo Dinga na Azimio. Leo nataka tuonge ukweli ya kwamba nimepotea kwa hii bunge kidogo, na mimi ndio prime minister ya hii bunge ya mwananchi Jakaranda na bunge ya Kenya mzima. Tunasema hivi, umejua kwa hii serikali, ukishachagua serikali lazima ukue patient baada ya miaka ngapi? 5. Ndio judge government kama inafanya mzuri ama mbaya. Lakini mali serikali imefanya mzuri, wacha tu appreciate. Hii mambo ya Sakaja. Sakaja, hii mambo ya kutoa ama hawkers. Kusema tu kweli kwangu kama Tolbaga Nywele Sauce, Diehard wa Azimio, hapa naye nakutetea hata kama si kuchagua. Kuchagua naye si kuchagua, lakini hapa wacha nikutetee. Hii kitu ni kitu imetudhulumu sana sisi kama Wakenya. Ukienda hizi duka za town zote, wenye wamerent hizo duka ni Wajaluo, Waluya na Oria ndio wamerent hizo duka. Lakini wenye wana benefit kwa hizo maduka ni hii kabila inaitwa Kikuyu. Unapata mimi nimerent duka 60,000 kwa mwezi. Alafu unapata mtu mwingine ati ametoka Kiambu footing, ametoka Kiambu footing hadi town. Mimi nauza masimu kwa duka. Yeye pia amesimama na masimu hapo mbele yangu. Naye hakuna renta analipa. Hakuna kanjo yenye analipa. Alafu unataka kuniambia Sakaja akifukuza wajinga kama hao, unataka kuniambia sasa wanaenda kutengeneza ikundi pale wakikula mguuka pale Meru, ati wanasema Sakaja ni mbaya. My friend, kuna kitu moja inafaa mjue. Mnasemanga ati Sakaja alichaguliwa na Wakikuyu. Nataka ni wakorekti na niwaambie ukweli. Sakaja kuchaguliwa na Wakikuyu. Wakikuyu wako wengi Nairobi, lakini kura zao ziko nyumbani. Unapata Kikuyu anatoka Kiambu, anakuja kufanya biashara town. Ikifika jioni amepanda gari mbao anarudi kwao nyumbani. Kura yake ni ya Kiambu, si ya Nairobi. Wenye walipitisha Sakaja Nairobi ni Wajaluo na Waloya. Kwa hivyo mimi nasifu Sakaja sana. Hii mambo ya mahokas, hii kitu huwa kabisa isikuwe tu juu ya wageni wanakuja Kenya, ndio kwa maana nafanya hivi. Hiki tunakuomba ufanye miaka nenda miaka rudi. Kwa sababu gani tunasema hivi? Unapata kama sahi hapa, Msomali anakuja kuhoku simu mbele ya duka ya Mkenya. Huyu mtu analipa duka 60,000. Msomali ametoka kwao, amekuja hapa Kenya, hata hakuna document yote yako nayo. Alafu unapata hana duka, hawezi lipa duka. Alafu naniambia ikifika jioni, kwanza akiona customer akikuja kwa duka yangu, unaona naita customer yangu kama dem, anamta kuja huku. Alafu anauzia huyo customer simu 3,000. Na hiyo simu mimi nauza 10,000. Na mimi nalipa duka 60,000. Kwa hivyo mimi ningeomba Sakaja. Kitu ya kwanza, hii kitu waunge simamisha hivyo venye umesimamisha. Kusimamisha na umesimamisha vizuri, lakini hii kitu nataka maandamano. Ungeambia wenye wako na duka town ndio wafanye hii maandamano. Ukiona mtu tu amebeba masimu ana hawk hapo town, huyo mtu anafaa pigwe karibu auliwe. Kwanza tuwape example. Kwa sababu unapata Mkikuyu siku hizi hadi ako na ndoo. Mkalenjin ako na ndoo na kisu na maji ndani, hati ana hawk samaki. Kuna river gani huku nini? Rift Valley mali Mkalenjin anatoa samaki. Huyu mtu anaenda Ikomba anachukua samaki bei rahisi kwa Mjaluo, anakuja kuhoku mbele yangu na mimi nalipa duka. Hawa ni watu wenye wanafaa kupigwa kabisa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Sakaja hii kitu umefanya vizuri sana. Na sisi tunakusupport 100%. Zidi kunyanyasa hawa watu mama hawkers kila mahali, si Nairobi town peke yake. Hata huko vijiji hawa watu wametuchokesha. Wako na radio zingine hizi za bluetooth. Hizo radio wanauza hapa bei chief na sisi tunazichukua huko. Unapata mtu anauza radio 500. Hiyo radio yeye amechukua town na 450. Jua kuna kitu analipa. Mimi hiyo radio nauza 500 ama 550 ndio nipate profit. Na kwanza anasimama kwa mlango yangu. Akiona customer akiingia ndiye anaita huyo customer wangu. Ni kama mimi namtegea customer. Kwa hivyo hii maneno hii iko sawa sana. Mambo ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mali umeenda vizuri nataka nikuambie, na mali pia umekosea nataka nikuambie. Sasa nasikia propaganda watu wanaongea hapo wenye wajui siasa. At 2027 sisi tutasimamisha Kalonzo Musyoka. My friend, nyinyi ni wajinga. Umejua hii Kenya siku hizi watu wanapiga kura kufrustrate Wajaluo. Na raundi hizi pia tumejanjaruka. Kitu ya kwanza nafaa ujue, Ruto ni mnailot kama Mjaluo, kama sisi. Kwa hivyo 2022 tutawadanganya tu tunasimamisha Raila.
Ikifika kwa debe wakati wa kupiga kura, raundi hii, Raila atasimama. Raundi hii tunataka kufanya kitu ngapi? Kitu moja. Tunataka kusindana kwa kupigia William Samoei Ruto. Raundi hii, tunataka wakati kura inatangazwa, isemekane Nyanza province inapata 99%. Yes. Juu, tukipiga huku, huku wataiba kura. Tukipiga huku, wanaiba kura huku. Tukipiga huku, wanaiba huku. Sosi, tutose kwa hiyo debe moja. Ndiyo isemekane, wakikundi wamepigia Ruto kura kidogo. Juu wamesema, juu wamesema, siasa ati hapa Kenya ni kampuni. Mali umepata kura mingi, hapo ndiyo kwako. Ben, tunasama hivi. Sisi kama wajaluo, tumekaa kwa ubaridi miaka mingi. 2027, tuwadanganye tu vizuri. William Samoei Ruto akisimama, tunajua. Kama alituibia na kwa inji, alikuwa inji ya serikali. 2027 automatically ataiba. Kwa hivyo tunasema hivi. Kama itafika 2027, kama William Samoei Ruto atakuwa kwa ballot, kama atakuwa kwa ballot, then itakuwa hivi, wajaluo sisi tutafanya hivi. Tutashindana kwa kupigia William Samoei Ruto kura. Isemekane Nyanza province amepata 99, Central amepata 50%. Ndiyo share yetu kuwe mingi kwa serikali kuliko wa Kikuyu. Si hapo bado tutakuwa tumewin. You have the politics in winning ndio tunataka. Na politics is about numbers. Kwa hivyo sisi kama wajaluo tutapiga kura mingi kwa Ruto. Asanteni sana. All right. Yeah.